safari Tanzania. Naitwa Getrude kwa kwenda Ndibalema. Nipo hapa kutambulisha programu mpya na kabambe itakayojulikana kwa jina la Ndiba Talk. Ndiba Talk ni nini? Ndiba Talk kitakuwa ni kipindi maalum ambacho kitatupa mazungumzo kati yangu mimi na wewe Mtanzania. Tutapata kujua yale yote yanayotendeka katika nyanja zote tatu ndani ya nchi yetu, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lengo ni kutoa fursa na uelewa na elimu kwa Watanzania kupata kujua ni nini kinachoendelea katika hizo nyanja tatu. Tuweze kutambua yale yote yanayotokea katika hizo nyanja tatu ndani na nje ya pazia. Tuwatambue wanasiasa na shughuli zao, tutambue uchumi ndani ya nchi yetu, tutambue kero, mafanikio na changamoto zote zinazotokea ndani ya jamii yetu. Tukutane na tuone ni namna gani wawekezaji wanaleta fursa ndani ya nchi yetu. Ndiba Talk ni mazungumzo. Lengo ni kuzungumza. Unahitaji kuzungumza na mimi? Njoo Ndiba Talk. Njoo Ndiba Talk ili Watanzania wapate kujifunza, wapate kuelewa, wapate kuona ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika. Ni kwa namna gani waliweza kufanikiwa kupitia wewe kiongozi wao ambaye ni mwanasiasa katika jamii wanayoishi. Lengo ni kutoa elimu katika jamii. Lengo ni kuibua issues. Lengo ni kuibua hoja ambazo zinatokea ndani ya jamii tunayoishi. This is Ndiba Talk. Welcome to Ndiba Talk. Okay, come on.